kikubwa zaidi sisi kinatupesi changamoto tunazopata hapa kwenye haya mashindano ni kukosa Basketballers wa kike ni wachache sana. Kwa timu zilizopo chache sana hapa Tanga hata na watu ambao wamekuja kutoka Arusha, zimekuja timu za boys pekee yake. Kwa unakuta challenge ni ndogo sana. Timu kama mashindano hayo yalitokea hivi. Timu ni mbili, zote ni za tatu. Kwa hiyo hamna competition kubwa. Hiyo changamoto moja. Moment kubwa, kubwa sana, wewe mwenyewe umekuwa shahidi. This time tofauti na miaka yote ulizozoea Arusha wanakuja watu wazima, kongwe. Arusha this time wameleta vijana, vijana wa kuzoea wote wanafanya vitu ambavyo vinaeleweka, good game. Wewe mwenyewe unaangalia vijana kutoka Arusha, tazama watoto kutoka Tanga. This time tumeingiza timu kutoka Korogwe. Ndio shiriki hata siku moja. Kutoka ianze historia, lakini tazama Korogwe wanavyoshangaa. Kuja na watoto wadogo na wafanya vizuri, na this time pia tumetumia watoto wetu ambao tulikuwa nao Fiasa, tumeshiriki nao Misete, tumeingiza kwenye ligi ni under 18, under 16, lakini uwezo unakuwa mkubwa. Kwa hiyo siko kweli kanda ya kaskazini tunajivunia, tunajivunia sana kuona young talents zinakuja zinafanya vizuri. Tuziendeleze hizi, tunakomaa, tuna ligi zetu za ndani za mara kwa mara.
tuna games zetu za ndani ambazo tunazitaja series za mara kwa mara, na mara nyingi tuzifanyaje hizo series ni kupromote hao wanakuja, lakini still tuko na timu ndogo za vijana kote kanda kaskazini, nazungumzia Kilimanjaro, Manyara, Tanga yenyewe bado tuna hizo camp ndogo ndogo za watoto, tuna vilabu vya watoto wadogo tunafanya nao vizuri. Na hao ndio unaona kifano, ni kile mfano mtoto kama Masawe. Masawe Alex ametoka under 16, timu under 16. Unamwona anavyofanya vizuri. Ukimzungumzia mtu kama Neli Mbugeni, under 16 timu ya taifa. Unamwona anafanya vizuri hapa. Kwa hiyo hao wote wametoka kwenye club ya Deep Sea. Tunafanya nao vizuri, tunaendelea na sasa hizi ndio talent tunazokuambia tunazidevelop. Kwa next time utakuja utakuta tena watoto ambao walikuwepo chini wanapandishwa tena juu. Kwa sababu ndio hii basket yetu, tunafanya vizuri. Every day tunapambana. Kwa hiyo kuzidevelop hizi ni kwa na kizazi kimoja baada ya kingine wanapisha. Sawa, mpokee, maana kumpokea ni nini? Unakata unapunguza nini mashambulizi yao? Sawa? Kwamba watu wache wa set kwanza page yao. TDF hapo tunachoomba kutoka kwao nao ni kuingia ndani ya vyama vya mkoa na kuweza kuhamasisha vyama hiyo, nao inaweza ikawa inasaidia sana, lakini kama tutakuwa tunaendelea vyama kupambana, lakini chama mama ambao TDF nao wakiwa mkaa kimya inakuwa ni ngumu sana, yaani wasiangalie upande mmoja inatakuwa hata huku mkoa naweza kutembea. Kama sasa hivi tuna mashindano yetu, lakini hatuna kiongozi hata mmoja alifika hapa timu na kuweza kuangalia kwamba gani cha kufanya, nini cha kuongeza, labda pia kuongelea. Naona nimeona rais wa timu kwa awamu iliyopita amefika hapa kwa ajili ya kuja kufunga mashindano, lakini hichi kitu kikuwa natakuwa wawepo wahusika ambao wako sasa hivi kwenye chama cha timu waweze kuona kwamba kuna matatizo gani, waongee na watu waweze kuhamasisha. Sasa wao wanapokaa kimya wanasubiri mashindano lifanyike, inakuwa sio vizuri, lakini mashindano yakifanyika Dar es Salaam wao ni wa kwanza kufika kwenye media za Dar es Salaam pale na kuzungumza sisi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa watu wa mikoa, tunaona kama wao wanatenga sisi. Kwa hiyo ni kitu baya sana. Ligi za mikoa zimeanza kwa mikoa mbalimbali mpaka mashindano yameisha, lakini hakuna picha yoyote unaweza kuona kuna viongozi wa TBF wameenda pale kutoa zawadi, kuongea na wachezaji, kuhamasisha kitu, lakini kwa Dar es Salaam hicho kitu kinafanyika. Ndio kitu kimetupelekea sasa hivi mikoa yote ya Tanzania hawataki NBL kanda ya taifa iweze kufanyika Dar es Salaam. Kila mmoja anasema itoke iende tena sehemu nyingine. Ili kuzungumzia TDF na kwa muombe sana, kwa sababu so far nisikudanganye, mimi sielewi kinachofanyika na TDF, yani sielewi TBF inafanya nini, sielewi kazi ya TBF mpaka sasa hivi. Mara nyingi hivi vitu tunajiendesha yenyewe ni vyama tu vya kimkoa. Vyama vya kimkoa unakuta ndio tuna struggle, lakini ukiniuliza support kutoka TBF mimi sielewi. Kwa mfano unaona kama mashindano yetu kama haya, hakuna hapo mwakilishi kutoka TBF zaidi ya chama cha mkoa. Lakini at least nimemwona rais mstaafu amekuja, na ninamwona zaidi ya mara mbili anakuja kufuatilia vitu kama hivi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikamwona ni hero zaidi anaiwin TBF kuliko current situation inaendelea. Mimi sema ukweli kabisa, sielewi.